Bwana, hii kesi ya Young Africans kule kasi Yanga wameangushwa na wanasheria wabovu ambao waliwapeleka kwenye hii kesi, kwa sababu ukienda kufungua kwa kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia, na vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, unatakiwa kuwa na ile document ya kuappeal, kwa maana ile kesi ya kwa maana ya rufaa ya kesi yako ya kwanza. Ina maana huruhusi kwenda kufungua kesi kama hiyo kesi yako haijawahi kusikilizwa popote. Kama hiyo kesi yako imewahi kusikilizwa na sehemu yoyote kwenye mamlaka za ndani, ndio unaweza kwenda kufungua kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo kule kasi. Na vimoja ya vitu ambavyo utapeleka ni pamoja na hiyo document ya rufaa ambayo unatakiwa kwenda nayo. Lakini hicho ni kitu ambacho kinaonekana kwamba wanasheria wa Yanga walikuwa wakifahamu, na ndio maana wao walienda moja kwa moja kufungua kesi ikiwa hawajui kwamba kuna hiyo barua unatakiwa kuwa nayo. Sasa hili swala ambalo Yanga wanalalamikia, kwa maana ya swala la kuvunjwa kanuni na vitu vingine kama hivyo, hii kesi haikuwahi kusikilizwa popote, kwa maana kwenye mamlaka za ndani. Sasa kwa sababu haikuwahi kusikilizwa popote kwenye mamlaka za ndani, maana yake ni kwamba hakuna dokumenti yoyote ya rufaa ambayo Yanga wanayo. Na kwa sababu hakuna dokumenti yoyote ya rufaa ambayo Yanga wanayo, maana yake ni kwamba maana yake ni kwamba hawana mamlaka ya kwenda kufungua kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Na kwa sababu hawana hiyo authority ya kwenda kufungua kwa sababu hiyo document, maana yake wao wanasheria wa Yanga walipaswa kuwashauri Yanga waendelee na hiyo kesi kwanza hapa nyumbani, mamlaka za ndani zisikilize hiyo kesi, baada ya hapo waende kukata rufaa. Na ndio kitu ambacho walipaswa kuwashauri Young Africans. Lakini walichokifanya ni kuchukua tu kwenda kufungua kesi ikiwa hiyo kesi wanajua kwamba kesi haijawahi kusikilizwa ndani. Na kwa sababu ni utaratibu ambao umewekwa, maana hata kasi wenyewe hawawezi kuja kuisikiliza hiyo kesi kwa sababu haina appeal document. Lakini kama ingekuwa ina ile appealing document, maana yake ni kwamba kesi ingesikilizwa kwa sababu wangerifaa document za kwanza za kesi iliyosikilizwa ndani. Halafu wagundue kwamba makosa yako wapi ndio waweze kusuluhisha hiyo kesi. Lakini kwa sababu kesi haikuwahi kusikilizwa popote, maana yake hiyo inasababisha hiyo kesi kuwa batili, na ndio maana Yanga wameshindwa kwenye hiyo kesi. Maana yake cha kwanza ambacho kimewakwamisha Yanga ni wanasheria wabovu ambao wamewaweka. Kama Yanga wangeka wanasheria wazuri, ina maana hii kesi wasingefika hapa ilipofika, wasingeshindwa kwenye hii kesi. Walikuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu hawa wanasheria kwanza wangeishauri club ifungue kwanza kesi ya ndani, halafu kesi ya ndani isikilizwe, halafu kisha sikilizwa kidogo waseme kwamba hawajaridhika na majibu. Wakisema hawajaridhika na majibu ndio wataenda kupeleka kwa kesi kasi kule. Wakipeleka kule kasi itaenda kupokea sasa ile appealing document ambayo wao wanayo, ambayo itaenda kuhalalisha sasa mwanzo wa kusikilizwa kesi yao kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo. Lakini kwa sababu hiyo document haikuwepo, maana yake hiyo kasi haiwezi kusikiliza hiyo kesi, na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Maana yake wanasheria wabovu wa Young Africans ambao hawajui sheria ndio ambao wameingiza Yanga kwenye matatizo ambayo tunaona sasa hivi. Lakini cha pili, wanasheria wanajua kabisa kwamba ili uweze kwenda kufungua kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo ni lazima uhakikishe kwamba umebeba dokumenti zote ambazo zinatakiwa kama ushahidi. Lakini kitu ambacho kimeonekana ni kwamba kwanza Yanga kuna dokumenti ambazo wamemiss kwenye hiyo kesi. Kwanza hiyo dokumenti ya appealing document haipo, lakini hawana ushahidi wa moja kwa moja ambao unaonesha kwamba ni kweli bodi ya ligi waliahirisha mchezo kinyume na kanuni. Na kwa sababu hawana dokumenti ambayo inathibitisha moja kwa moja kwamba kanuni ilivunjwa kwa makusudi, maana yake hiyo pia imepelekea kesi ambayo walienda kuifungua kule kushindwa kuwa na mashiko, na mwisho wa siku kasi wakaitupilia mbali. Na baada ya kasi kuitupilia mbali, sasa kinachotakiwa kufuata ni kwamba TFF wanafuata taratibu zingine za ambazo wao wanazitambua kama shirikisho. Na ukumbuke kitu kimoja, kasi hawana mamlaka ya kuizuia bodi ya ligi isipange ratiba, wala hawana mamlaka ya kuizuia TFF isiendelee na shughuli zake mbalimbali za kimichezo nchini. Ila kasi wana uwezo wa kusuluhisha au kutengeneza mahusiano mazuri baina ya klabu na shirikisho, au baina ya shirikisho na watu wengine ambao wanahusika na mchezaji na kadhalika. Lakini ambacho kimeenda kutokea ni kwamba hata kasi kwenye maamuzi yao wamewaambia Young Africans kwanza warejee kuzungumza na shirikisho kabla ya kwenda kule kwenye kupeleka kesi kule. Sasa ambacho Yanga alikuwa na kidimandi ni kwamba ratiba pia ya dabi isipangwe mpaka pale ambapo kesi itakaposikilizwa. Lakini kwa sababu kuna dokumenti ambazo zimemisi, maana yake kesi haiwezi kusikilizwa kwa sababu kuna dokumenti ambazo hazipo. Lakini kama dokumenti zote zingekuwepo, pengine kesi ingeendelea kusikilizwa kama kawaida na maisha mengine yangeendelea. Lakini kwa sababu kuna dokumenti ambazo hazipo, maana yake hizo zinasababisha kesi isiweze kusikilizwa moja kwa moja. Kwa hiyo Young Africans walishindwa pia kutambua hilo kisheria
kwamba hao watu hawana mamlaka hiyo ya kuzuia, na wao wameenda tu kuambia wazuie ikiwa hawana hiyo mamlaka. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kina question kwa wanasheria wa Yanga, kwamba Yanga pia imeshindwa kuwa na wanasheria ambao wanauelewa mkubwa na sheria, ambao wanaweza kwenda kuibeba timu kwenye nyakati, kwenye vitu kama hivi ambavyo vinahitaji upembuzi wa kisheria. Lakini swala lingine ni namna ambavyo Yanga wameshindwa kupata suluhu ndani. Wanajua kabisa kwamba, kwa maana ya wanasheria wao, wanajua kabisa kwamba ili kesi yoyote uitoe nje ya nchi yako, ni lazima kwanza hiyo kesi isikilizwe ndani. Isiposikilizwa ndani, manake hakuna mahakama nyingine yoyote ambayo ina mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi yenu, kwa sababu haijasikilizwa ndani. Hicho ni kitu ambacho ukiwa kama mwanasheria lazima ukijue, lakini kwa Young Africans wanasheria wao inaonekana hawajui hicho kitu, na ndio maana wao moja kwa moja wamekimbia kwenda kufungua kesi kule ikiwa hawajui taratibu kama hizo. Ni kitu kidogo ambacho kinashangaza, na Yanga imekuwa ni klabu ambayo mara nyingi wanasheria wake wamekuwa wakishindwa kupata ufumbuzi ama kuisaidia Yanga kushinda kesi zake nyingi. Kama unakumbuka kesi za kina Bernard Morrison na kesi za timu mbalimbali, wachezaji mbalimbali wamekuwa wakienda kuishtaki Yanga na wamekuwa wakishindwa kwa sababu ya wanasheria wabovu ambao wako nao. Nafikiri moja eneo ambalo Yanga wanapaswa kulifanyia maboresho ni pamoja na eneo la wanasheria. Wanapaswa pia kuajiri wanasheria ambao wanauelewa mkubwa na mpira, wanasheria ambao wanajua sheria za mpira, wanasheria ambao wana uwezo mzuri wa kuframe mikataba, ili mwisho wa siku klabu iweze kunufaika. Sasa hivi klabu imepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100 kwenye kesi ambayo alienda kufungua. Hiyo ni hasara ambayo kama klabu imepata, lakini sio wanasheria wamepata, lakini bado Yanga imelipa wanasheria pamoja na kwamba wameshindwa kesi. Sasa kwa nini upate hizo hasara kwa kuajiri? Kwa sababu tu eti una wanasheria ambao hawajui sheria. Wasweke, watoe pembeni, weka wanasheria wengine ambao wanauelewa na mpira, ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vimeikwamisha Yanga kwenye hii kesi ni kuwa na wanasheria ambao hawajui sheria. Kwa hiyo naamini kwamba hii ni wake up call kwa viongozi wa Young Africans, kwamba wanatakiwa kutafuta wanasheria ambao wanauelewa mkubwa na sheria, ambao watakuwa na uwezo wa kuisaidia Yanga kwenye masuala ya kisheria kama haya. Apart from that, wataendelea kupata hasara kwa kuwa na washeria ambao hawana uwezo wa kuwasaidia kwenye vitu ambavyo vinahitaji sheria kama hivi.